Kofiti. Yeah. Naitwa nani? Cindy. Cindy. Cindy, kwani umetesa? Mazi. Kofiti. Niko poa. Sahibu salimia watu pale mtaa waje uko fiti. Hey. Hi. Cindy, niko poa. Uko poa. Waambie moshi moshi. Moshi moshi. Moshi moshi. Moshi moshi. Uwe ni hello in Japanese. Oh, Esa. Hello. Waza. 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 Buda uko fiti. Awola niko fante. Awola nisa. Awola buwa kusalute. Mimi kusalute. Salute kabisa. Kabisa mina jia kusalute. Wala jia kusalute buda. Salute lazima najua ma. Sasa ukiwa hapa. Ewe ni scout of intellect. Internet. Intellect. Internet. Scout of intellect. Ndiyo. Na sasa kuna kuwa na scout creed sawa. Apa scout creed. Intellect creed. Nito intellect creed. Thank you. Sindiyo, acha tuseme. Sindiyo, simpige salute tuseme intellect creed ata. Hey there. I am your host, the one and only graduate. Here to dazzle you with the perfect blend of humor and intellect. Today, we embark on quite a daring mission. To tickle your funny bone. While simultaneously testing the limits of human intelligence. Get ready. Are you ready? Yeah. To witness. What are you witnessing? An epic clash between laughter and brain power as you venture into the unknown territories of random strangers' IQ level. So, get ready. Are you ready? Yes. Say my words. Graduate. Graduate. Yeah. Witness an epic clash. Are you ready? Yeah, man. Ready. Between laughter and brain power as you venture into the unknown territories of random strangers' IQ level. So, buckle up, my fellow aficionados of comedy. Where to live? Nini? Aficionado of comedy and brilliance. Comedy and brilliance. As we are back on this world chat. Of hilarious trick questions and delightfully clever answers. Prepare to have your brain tickled. Are you prepared? Yes. And your intellect challenged in ways you never ever thought possible. Welcome to the world of graduates IQ laughter and intelligence collide. Kaboom. So, salute to you. Go for it. Ni aje mzito? Fiti sana manze. Wewe unaitwa nani? Da Spiro Kichimbi. Spiro Kichimbi. Ati? Spiro Kichimbi. Bunda, yeye ni ngori. Na yeye mangalia za kupimia watu tu hapo. Hizi ni za usanii manze. Ni za usanii, wewe ni msanii bado? Bado mimi ni msanii hapo. Unafanya gani hivi? Fanya genge toni hivyo. Grill, so tuchapi hata vasi hivi tuchangamke. Ya vasi. Oya, mina dame na nita Spiro Kichimbi. Ama dekatelo yule boy wa madibi. Nene moto kizintoni, takimping, sakibuda, upato meteki wa bibi. Tawazine mirisa kuwa kilku wa wachucha na machi. Muto, ninguwe. Vasi. Ata wanojua na buwe kuroga buda. Chill, tunajua kuroga na kilitu. Akuna vile tunaza speed tuwaribu ya machi. Mbe uyo sasa vile inafaa. Kaboom. Ni fan wa futa. Yeah. Wewe umebadika jezi hapo mpwa Manchester City. Manchester City. Wewe unajisikia ngaje hiyo? Niko sawa. Kwa sawa kabisa. Yeah. Nikuulize. Mm. What is it that the poor have and the rich need it? And if you eat it, yeah, you die. Eat. The poor have it, and the rich need it.
And if you eat it, you die. Unaona kali nini yenye wakiitwa na die? Sol. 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 Ah, senye. Kupaye dua. Yeah. Ilikuwa ulikuwa umesikia story kasha kahola hivi Makenzi. Hao wasee walikula hiyo kitu. What do you be, what do you want to be when you grow up? I want to be a teacher. You want to be a teacher? Yeah. Oh, so utakuwa unafundisha watu pa nje. Yeah. Nini? Chemistry, mahesabu? History. History. Yeah. Oh, sawa. Hebu sasa tuambie, ni nini unaona huko hivi Shakahola kuliendaje? Walikula nini wakakufa? Hadi sikusikia story yote. Oh, sikusikia story yote ya Shakahola. It's nothing. Nothing there. Asa sana tubive kwa maswali ama niaje bro? Maze. Lakini before niulize maswali, bro nikuulize. What is it that the poor have that the rich need? Mm-hmm. And if you eat it you die. That's nothing. At the best, nothing. Nothing. Ah, yeah, because the mood to go to skin to go on age. At the end of it, that the poor have, that the rich need, and if you eat it, you die. Some peace. At the peace. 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 How do you eat peace? I'm only a piece of cake. Sawa. Bubu wewe ni mzee mbaya sana au sio? Umepata? Acha ndo kupigia salute jewe mama. Si ndugu tuchanganyike upande, si ndio? Unasikia jewe mkubwa after kupata? Unajua manzie kama unajua, uoga hakuna haja ku struggle. Yes unajua. Unacheke. Kuna vitu zingine sasa ku force zina come through. Wewe confidence ya kupata mazee. Au sio? Where do you want to go when you grow up, brother? Eh, unajua tayari nisha grow up mimi. Oh. Oh. Aja by the way. Bubu, next question. The more there is of it, the less you can see it. The more there is of it, the less you can see it. What is it? The more there is of it. Mr. Kichumbi, you want to scout Kichumbi? You want to scout Kichumbi? Hey, I don't know. Hewa. Hadi hewa uwe. Hewa ni hewa ikiwengezeka bado uwe ni zaidi. Siye nyewe bro. Juhu uwe ni. Hii kuna kitu the more there is of it, the less you can see it. Kita tupasa hapa. Ndugu na kamaji. Manze, cheki sasa hei. Hii naka kuchwara manze. Hii naka kuchwara. Hii manze hezi. Najaribu kulod lakini. Ebu tusaidia hapo. Hapo ni wasaidiwe. Yeah. The more there is of it. The more? There is of it. Uh-huh. The less you can see it. The less you can see it. Sasa, you can see it even in exam. But the more there is. Manze zi. Manze. Ebu. Ni darkness. Bado iko right, sijapata the right one. Au japata the right one? Kwani the right one wako kwani una expect anakaje? Si story na ku expect as in kuna ile character natafuta na bado sijapata msiame match. Sasa hiyo ni fit na yeye ndugu. Ati wewe unapenda demo yako na makeup ama mwenye hana? Mimi sipendi makeup yani, sipendi. Pede. Napenda ile tu rangi ya kunde lakini si chocho sana. Ndio hivyo. Sasa tumesikia test yako, unaweza ambiwa asani pale mtawa like au subscribe. Like au subscribe hapo kwa channel hiyo mbaya. Naitwa Happiness and Quarters. Happiness and Quarters ndio hapo mwanzee. Mkisikia hivyo wanangu mnakuja hapo nyote tunabamika sisi wote. Bora yake
bambike yani ndio ema ni aje subscribe hit your bell hapo welcome to family at the resort MF smells you up.